Na kuna mambo mengi yanakatazwa wakati unapokula na wenzako. Kuna tabia za Waislamu wengine hawana ustaarabu wa Kiislamu katika kula. Miongoni mwa mambo yanayokatazwa, mtu kuchukua chakula akala kwa kutia mkono mzima mdomoni, kisha akautoa mkono ule akarudisha tena katika sahani. Wakati unakula na wenzako wengine wanaweza wakanyanyuka wakasema tumeshiba, kumbe bado wana njaa. Na tabia moja nyingine ambayo wengi tunayo wakati tunakula pamoja ni kuchukua tonge, mtu akala, alafu nusu au katika lile tonge ambalo halikukamilika lote kwenda mdomoni amelikata nusu akarudisha tena labda katika chombo ambacho anatumia na wenzake kama mchuzi. Hizi tabia zote hazitakiwi katika ustaarabu wa kula. Hata kama boflo umechukua umechocha katika mchuzi, basi kile kipande ulichopeleka kula chote, usitafune alafu karudisha tena katika chombo kile. Inaleta tanafur, watu kuona kinyano namna gani anafanya huyu. Au wakati wa kula wewe ukawa unavuta makohozi, unatoa makamasi, unafanya vituko wakati wa kula. Hizi zote Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha ustaarabu, kwa sababu dini ya Uislamu ni dinul hadara, ni dini ya ustaarabu wa hali ya juu. Hakuna kitu isipokuwa Mtume ametufundisha. Ndio maana